Huyu ni muda mwingine wa utabiri wa hali hewa kutoka mwa mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hali hewa pamoja na Television UBC na mimi Makumba D, mtangazaji wako wa hali hewa la leo. Habari za jioni. Habari kuendelea kutoka mwasimu za nchi yetu kuwa ya jua kuendelea kuchomoza sana na vumbi kuendelea kuonekana mwasimu za nchi yetu mbalimbali. Kuangalia sanamu za satellite ambazo zilipigwa mwasimu za nchi yetu muda asubuhi, tulikuwa na hali ya jua kuendelea kuchomoza mwasimu zote za nchi yetu. Muda wa asili eneo mingi ilikuwa ile katikati mwa nchi yetu pamoja na sehemu za ile kwenye kaskazini mwa nchi yetu. Sehemu nyingine iliendelea jua kuchomoza. Kuangalia mwasanamu za satellite ambazo zilipigwa mwa bara Afrika, sinikizo juu kutoka ile kusini mwa Afrika, endea kusuma pepo kweli pamoja na vumbi kuendelea kusifika mwa sehemu za nchi yetu. Tunamvua kuendelea kupunguka na jua kuchomoza na vumbi kuendelea kuonekana mwa sehemu za nchi yetu. Hebu tuangalie hali ya kesho. Itakuwa jua kuendelea kuchomoza pamoja na mayengu mwa sehemu zote za nchi yetu. Muda wa asili mvua itanyosha mwa sehemu za kwenye kaskazini kuendelea kuteremka afa mwa sehemu za kwenye mashariki la nchi. Sehemu nyingine zote itakuwa jua kuendelea kuchomoza pamoja na mayengu na joto kuwa 30 mwa sehemu zile kwenye kotido, kuwa 29 mwa sehemu za kwenye mashariki kaskazini pamoja na kwenye katikati mwa nchi. Sehemu zile kwenye kuzunguza chalia itakuwa 27. Hebu tuangalie wasafiri wa miji kadhaa Afrika. Itakuwa mvua kuendelea kunyesha rasharasha mwa sehemu za kwenye Lagos, Bangui, Addis Ababa pamoja na sehemu zenyewe za Dakar. Hali joto mwa sehemu za Casablanca itakuwa 26 na jua kuendelea kuchomoza sana. Lakini sehemu nyingine kama Cairo itakuwa 36 na jua kuendelea kuchomoza. Lakini kwenye Pretoria itakuwa 30. Hebu tuangalie miji kadhaa dunia. Itakuwa mvua kuendelea kunyesha rashasha masemo kama ile Moscow pamoja na sehemu za kwenye New Delhi, na hali joto kuwa 33 masemo za New Delhi na joto kuwa la 30 ile kwenye sehemu za Beijing. Nasema asante. Siku itakupata mambo mengine kutoka mwa mamlaka la kitaifa ya utabiri wa ukaweza kupata kwenye mtandao ambao umeonekana hapa. Tuonane kesho. Mungu akubariki.